Kwa majina naitwa Twaha Mdunge Nyanza. Ni mtoto wa 7 katika watoto 11 na ni mkurugenzi wa Kanima Love Brand, lakini pia ni mkurugenzi wa Farajango TV, na mimi ndio mwanzilishi na ndio muasisi wa hii Farajango TV. Na yako mengi ambayo yalinifanya mpaka nikafungua hii Farajango TV. Unapozungumzia Farajango TV ni kipindi au ni channel ambayo inahusiana na Islamic content. Ninapozungumzia Islamic content namaanisha kwamba mambo yote yanahusiana na mambo ya Kiislamu. Kwamba tumezoea kuona channel mbalimbali zikizungumzia mambo ya habari za mpira, siasa, wengine comedy, wengine udaku. Lakini kuna hii Farajango TV iwe mahususi kwa ajili ya kuzungumzia masuala mazima ya Kiislamu. Ndani yake utaweza kupata nashidi, utaweza kupata kaswaida, utaweza kupata burudani za dofu ndogo na kwa dofu kubwa, utaweza kupata elimu, utapata mawaidha, darasa mbalimbali, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo kadha kadha alika ambayo inahusiana na Islamic content. Kwa ndo maana kafunguliwa hii kwa ajili ya hilo jambo. Malengo ya Faraja Yangu, cha kwanza ni kuhabarisha umma kwamba Uislamu sisi tuna haya. Uislamu sisi tuna vitu haya, tuna vitu hivi. Wakati naanza mwanzo nilipata ghadhauku ya kutaka kufahamu, ilikuwa ni swali nililoulizwa na baadhi ya wapenzi, baadhi ya watu wa Kiislamu, wakanataka kufahamu kwamba ipi hukumu ya baba aliyelala na bintia wa kumzaa. Lakini pia nikaulizwa maswali mengi mengi ya kutatanisha. Ndipo nikafikiria kwamba kutokana umma sasa hivi umehamia kiganjani, dunia nzima ipo kiganjani, kwa nini nisilete hii elimu au hizi darasa kwa njia kiganjani? Yani mtu hata kama akiwa yuko mbali na nchi ya Tanzania, ayo anaweza kupata habari na mafundisho ya Kiislamu na fatwa nyingi nyingi za Kiislamu. Kwa hiyo malengo makubwa ya Faraja Yangu kiujumla ni kuleta burudani za Kiislamu, kuleta elimu, kuleta semina na mawaidha mbalimbali kwa ajili ya kuburudisha umma, kufurahisha na kufanya Waislamu wajivunie kupitia dini yao. Majina yalikuwa mengi. Nilijaribu kuomba msaada, kutafuta majina mengi kutoka kwa mashehe pamoja na marafiki zangu. Yalikuwa majina mengi, sio Istikama, Mshikamano, majina mengi mengi kadha wa kadha. Lakini binafsi kama CEO nikakaa chini nikafikiria, nikaona nitakapoweza kuita Faraja Yangu itakuwa ni faraja kwa Waislamu. Kwa ndo maana ikani Faraja Yangu, faraja kwa Waislamu, ili iwe wepesi kwa mtu yoyote aweze kuikalili hili neno la Faraja Yangu, lakini pia iweze kuwa faraja kwa Waislamu. Ndio maana ikaitwa Faraja Yangu, faraja kwa Waislamu. Faraja Yangu ilianzishwa tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2022, na muasisi mkuu au aliyefungua hii rasmi nilikuwa ni mimi, Twaha Mdungi Nyanza,
ambapo nilijaribu kuleta ili wazo kwa ndugu yangu Mzamiru Kijungu, akaweza kulipokea. Kwa hiyo kupitia wazo langu, kupitia na yeye kwa kuwa ni mwalimu wa dini, basi tukaamua kulibeba hili jambo kama nikiwa ni dhima mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu kesho na shukuru tutaulizwa uwezo wako au ujuzi wako ulitumia kwa njia gani kunufaisha umma au kuilingania dini ya Bwana Mungu. Kwa sisi tukaamua kuchukua hilo jambo na tukaipambania mpaka tu sasa, ila alhamdu, mpaka sasa hivi watu ni wengi ambao wanafanya nao kazi. Ukiachana na Mzamiru Kijungu, kuna rafiki yangu mmoja, swahibu wangu anaitwa Hassan Sharifu, kuna shekhe wangu anaitwa Abdurazaki, kuna mwalimu wangu kipenzi changu habibi wangu anaitwa Daudi Tiptipi. Yeye ni mtu ambaye alinipa mawazo, alinipa malengo, alinipa moyo, kila penye ugumu alinitia moyo. Kwa hiyo alhamdu, hao ndio watu ambao mpaka sasa niko nao kwenye hii Faraja Yangu TV. Changamoto nilizopitia kabla na baada ya kuanzisha hii Faraja Yangu. Wakati nazaliwa, nilizaliwa katika misingi ya dini. Yaani mimi nazaliwa tu nje ya nyumba yetu, kulikuwa kuna madrasa ambayo ni babangu ni muasisi wa madrasa. Kwa hiyo jambo langu lolote huwa napelekea mashehe wangu. Kuna shehe wangu mmoja alinambia, utakapoweza kuanzisha channel ya TV au jambo lolote la kimtandao kuhusu masuala ya dini, basi itapelekea mashehe wengi kutukanwa, kudhalaulika. Kwa hiyo itakuwa sababu ya mimi kufanya shekhe fulani akatukanwa. Ni changamoto ambayo binafsi iliniuma na ilinivunja moyo, lakini nikaona hapana, acha nifanye tuone rehema za Bwana Mungu zitakuwaje. Tumefanya, lakini changamoto ambazo nazozipitia baada ya kufungua hii TV ni pindi ambapo pale unapopata wasa wa kwenda kushuti katika shughuli, lakini watu hawajui wewe ni nani, hawajui una mchango gani katika swala dini. Yaani unakuta mtu anakuchukulia poa tu, unaweza kwenda kushuti labda madrasa kwenye majamvi, wakutana watu wana mwaga maji, watu na rukaruka tu ovyo, wanacheza katika madili ambayo sio tuliofundishwa na wanamtume. Kuna kuta changamoto kubwa, mimi inaniwia vigumu kwamba nashindwa kupata kushuti kitu kizuri, inabidi nihamishe kamera nipeke upande mwingine ili kulinda mahadhi ya dini yetu, ili tusete picha mbaya. Kwa hizi ni changamoto ambazo zinanumiza akili sana. Changamoto nyingine ni kwa watu wangu wanaonizunguka, kwamba tumezaliwa katika hubatul hadhurau, hubiko la mtume, na watu wengi sana sisi ni watu wa madarisa au watu wa majambo. Lakini pia watu hawa majambo elimu yao inakuwa ni ndogo mno, tofauti na mashehe wa zamani. Ukuta kijana tu akiwa na alif bete the au kasoma mpaka juzu ama iko kichwani, kitabu chake aljadidu labda na fiki juzu ya kwanza kamaliza na nini, basi naye ni shekhe anafungua darasa. Kwa hata baadhi ya vitu anavyoshindwa, ndio marafiki zangu baadhi ninazunguka nao ambao hawajui nini maana ya media, ambapo wanatamani niende katika madarisi zao kushoti, lakini unakuta kaswida inaosomwa pale tofauti na mahadhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Unakuta kaswida inaimbwa mafumbo, wachezaji wa dufu na kwa somo mzuri, hata pia upigaji wa toari na kwa somo mzuri. Kwa hiyo unajikuta kesho na kesho kutwa wewe usipoenda mtu wake wa karibu kwenye kumshuti na kwa ajili ya kuposti katika hiki kipindi, basi unakuta mtu anaanza kuweka husuda kwako wewe, mwambie tuone kama TV yako itafika mbali,
tuone kama utafanikiwa katika hiyo hiyo faraja yako sijui na nini, maana yanakuwa ni mengi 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 mengi. Kwa changamoto ya watu wengine kwamba kuwakosa marafiki au watu wangu wa karibu kupitia hili jambo ambalo nililoanzisha. Ni kweli tunapigiwa sana simu na mashabiki wetu, vipenzi wetu, wadau wetu juu ya kutaka habari zao au shauri yao iweze kuwa katika media yetu. Lakini kutokana na changamoto ya vifaa au pia nakuta siku ambao wao tupigia simu tayari tushapata taarifa sehemu nyingine, inatufanya tunakosa nguvu ya kwenda sababu ya shughuli ya kwanza. Muda mwingine tunajaribugi kama tukipata shughuli mbili kwa siku moja, kwa kuwa tuna kamera moja huwa tunakodi kamera nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya kazi sehemu ya pili. Kwa hiyo unapokuja kazi labda siku moja na labda sehemu tatu au nne zinahitajika twende, tunakosa kutokana bado hatujao wakubwa wa kuweza kuwa na kamera tatu au nne ili kugawa baadhi ya vijana kwenda kuchukua habari. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, na pia tunaomba radhi kupitia support yenu, kuview, kushare, kusubscribe na kutumia wadau, itakuwa sababu ya sisi kuweza kupata vifaa vingi na kuafikia kila mmoja atakayetaka habari zao ziwe katika kipindi chetu. Kama ilivyokuwa katika mwaka uliopita, ni mwaka ambao ni mwaka mmoja tulianzisha hii faraja yangu na mpaka tunamaliza mwaka 2022 kwa kama 2023, tumepata faida kubwa sana kuitangaza Faraja Yangu TV. Lakini pia malengo ya mwaka 2023 ni kuandaa vipindi vikubwa kwa ajili ya kuburudisha, kuelimisha umma umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia lengo la pili ni kuhakikisha kwamba changamoto zilizopitia za mwaka 2022 katika swala zima la kukosa katika hadhara zingetokana na ufinyu wa vifaa, basi tuweze kulisolve ili katika mwaka 2023. Na malengo ya tatu kuweza kuwapatia ajira vijana ambao wako tu mtaani, vijana wa Kiislamu ila wana talent, wana uwezo wa kushika kamera, uwezo wa kushuti, watu tutawakaribisha na kuweza kuwapatia elimu ili wao kupitia riziki tutakopatia sisi iwe sababu ya kuendelesha maisha yao na mambo mengine. Cha kwanza napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipatia pumzi, uhai, uzima, afya pamoja na akili ya kuweza kusimamia hili jambo mpaka hata sasa nilipofikia. Lakini pia la pili napenda kumshukuru sana mama yangu mzazi, yeye kwa kunipatia mawazo, kwa kunitia nguvu kila ambapo napokuwa na kukata tamaa. Cha tatu napenda kumshukuru mtarajiwa wangu, mchumba wangu, kwa kunipambania kila ambapo napo drop, yeye anakuwa mtu wa kwanza kunishika mkono na kunitia moyo. Lakini cha nne napenda kumshukuru sana ndugu yangu Ezra Changwa kwa kuweza kunisimamia katika interview yangu ya leo, kuweza kushuti pamoja na kufanya setup lighting. Lakini pia cha tatu, la nne sio la tano, napenda kuwashukuru wadau wangu wote ambao mlikuwa nami mwaka 2022 na huu mwaka 2023, kwamba naomba msinichoke, kila nilipokosea basi nakaribisha maoni, namba zangu zinapita hapo chini, tanipigia kama ni kawaida au kama ni kwa WhatsApp.
mwenye mawazo, mwenye maoni, mwenye ushauri, mwenye chochote kitu kwa ajili ya kuwekeza ili jambo kueneza zaidi dini ya Bwana Mungu na Mtume, itakuwa ni la haula zaidi. Ala kulli hali, nawapenda na pia nashukuruni sana. Msisahau kusubscribe, sahau kushare na pia kutufuatilia katika vipindi vyetu vyote. Wa hadha, salamu alaikum wa alafu aminkum.